Sisi na wewe, sikiliza. Sisi ni watoto wa Mungu. Unasikia? Unatusikia au? Nenda taratibu. Wawe na chini. Wewe. Sini watoto wa Mungu. Ufanye hiyo sasa isha. Isa she usharambia kama airunguraki. Acha ni washe nitisambi. Ni isa nukuri. Aida. Adi. Ichi zini. Oye gizu sisa ashe. Ile. Oye gizu mera kia. Emi. Acharoka sashesha katara kuwaka mabe. Ona bakia fasi moya, munishikie, munishikie. Mizina jaez. Munishikie uyo. Munishikie. Kumaham. Kwa jina la Yesu. Mizina jaez. Kwa jina la Yesu isha. Isa ishe ni. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Isa shita waka. Isa she. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu isa shita waka. Isa she inakatara. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Situ kwa tetu wa Mungu. Situ kwa tetu wa Mungu. Uwena usikuna jiteka she. Uwena mufatiye. Kuizina ya Yesu. Katika jina la Yesu. Riki Santara baba. Katika jina la Yesu. Ukuna pambana na vitu yako. Utarungu. Eba na maza. Maza cha urofa sema ukweli. Mama Karimu ni wewe acha urofa. Tena hizi video tutazisambaza. Usi wewe. Usi wewe. Unaona sio wewe. Oi, nini kabisa. Sasa sasa uko mnafanya vitu gani hapa? Wewe ni muumba mimi. Moto wa moto wa sitakuchana. Ni wewe sio wewe. Ni wewe sio wewe. Ni wewe sio wewe. Sasa uko unafanya nini hapa? Kwa hiyo umenipa. Eh, ni wewe sio wewe. Ni mimi. Kwani unafuata uko unafuata nini? Uko unafuata nini? Nani sasa uko unatafuta tu mkutafutie? Uko unatafuta nani? Mnitafutia na yeye mmenitupatia nani? Unatoka wapi? Unatoka wapi? Unatoka wapi wewe? Ulikuwa unatokea wapi? Si nilikuwa natokea kule Kanyangoko. Unasema Tanzania hivi ni Kanyangoko? Mungenge ntaki. Murumongo. Nilikwambia nakwenda Kanyangoko. Alikuwa ametoka Tanzania pale. Tanzania sehemu gani? Si Tanzania ya labda ni yaka fasi. Tanzania ni kubwa. Tanzania ni kubwa fasi gani? Sehemu gani? Hii fasi wana kazi. Dar es Salaam. Bro, na rekia gende kutulira bika pana. Mtu mwenyewe. Wewe mwanamke kumapiga. Tuje mtuje atuko chatuko emera. Wewe Yesu, Yesu yakufashe nganya, yakufashe nganya, nganya era wanguyo era. Era wa monyonyo ko Yesu amubonye yagufashe ibyo bintu byawe yagufashe ibyo bintu byawe yagufashe urasha mu mwanya yagufashe era urabihomeye ko biveko biveko mama uko buiza uko buyanze tauza fi aje u Tangwa subuhi mimi naona nia wapi? Umekuwa na hiyo subuhi huo. Kuna mwenyewe anaweza kusema. Mwenyewe anaweza kusema tangwa asubuhi ni wapa. Wapa mnajuana? Ngoja sawa amke sasa. Ngoja. Mwingine anaitwa na mwe mna. Njoo hapa. Unaenda wapi? Acha tubebe pale guo. Sisi kitu tukoronde rako. Wewe turafishia hiyo tukoronde rako. Yofuni na wewe. Ni wapi? Ringe mzee. Ringe mzee. Ringe na kweli. Ringe na kweli. Ringe na yeye mwinji. Uyi manura iji. Kwa kwicho kinu mwanda nako zeno kuyo simu. Imanura iji wewe. Hingu tukwere. Atukwere kanu binu biri. Ndamwele kizi vizi buye. Ijo gunira. Auri.
I'm going to go to the house.